Yes, habari za saizi mabibi na mabwana. Yes, niko Tunduma ya muda huu, niko Tunduma. Yes, ngoja nijaribu kuonyesha kidogo. Yes, jaribu kuangalia hiyo hapo roundabout kwenye hicho kibao. Hicho kibao kinaonyesha ni roundabout muhimu sana ambayo iko hapa Tunduma. Hiyo roundabout iko nje ya geti la boda, Tunduma boda. Yes, iko hapo nje tu. Kwa ukifika geti la boda tu utaiona hiyo roundabout ambayo inaonekana kwenye hicho kibao hapo. Lakini kwa mbele pale kama unavyoona juu pale, ile pale ni Oilcom filling station. Lakini ukirudi ili lori unaliona limenikinga. Mbele ya hili lori kuna Manyanya filling station. Lakini pia hapo mbele inapoonekana ile gari ya kijani kijani, hapo ni benki ya Posta pale. Lori la kijani kijani lile, hiyo ni benki ya Posta kwa hapa Tunduma. Sasa muda huu hapa mimi kuna issue kama mbili nilikuwa nataka kushare. Yes. Issue ya kwanza ni kuhusu malori. Kama unavyoona hapa mbele yangu, hii ni foleni ya malori. Unaona hili lililoko mbele yangu ni lori, na linalofuata mbele ya hili ni lori. Kwa hiyo ukitazama kwenda huku nyuma huku kwa ni malori mengi sana ya kama inavyoonekana, kama nilivyotangulia kusema kwamba ni malori mengi sana. Sasa huku hii ni njia, hii hapa ni njia ya kwenda Sumbawanga kama inavyoonekana kwenye roundabout pale. Kwa chini pale, kimstari cha chini, kile cha chini kabisa, hichi hapa cha chini kabisa. Hii ni njia ya kwenda na kutoka Sumbawanga, ambayo sasa hii njia hii ndo haya malori yamejipanga hapa. Sasa urefu wa hii foleni wa haya malori ni kama kilomita 15 mpaka 20. Yaani urefu wa hii foleni ya haya malori ni kilomita 15 mpaka 20. Just imagine. Kwa hiyo ni malori mengi sana. Unaona bwana? Ni malori mengi sana. Kilomita 15 mpaka 20 urefu wa haya malori kama unavyoyaona haya yamejipanga. Kuelekea hii njia ya Sumbawanga kama inavyoonekana kwenye roundabout pale, kama inavyoonekana kwenye roundabout pale. Hii ni njia ya kwenda Sumbawanga. Sasa nilichokuwa nataka kukiongelea ni kwamba kama nilivyosema, hii foleni ya malori ni ndefu sana, kilomita 15 mpaka 20. Sasa kwa hiyo ina maana ni malori mengi sana ambayo yako kwenye hii foleni. Sasa kutokana na wingi wa haya malori, sasa imepelekea haya malori yanakuwepo hapa masaa 24. Yaani haya malori yanakuwepo mchana, yanakuwepo usiku. Na hayapungui kwa sababu gani? Malori yanapoingia boda, kwa sababu hii ni foleni ya malori kuingia boda. Kwa hiyo yanapokuwa yanaingia boda, kumbuka kuna malori mengine ambayo yanakuwa yanatoka Dar es Salaam mikoani, labda tuseme Dar es Salaam, yanatoka Arusha, yanatoka Mbeya, yanatoka Mwanza kwa ajili ya kwenda Zambia, Zimbabwe, Kongo. Kwa hiyo yanakuja kutengeneza hii foleni. Kwa hiyo hii foleni haiishi. Inakuwepo mchana, inakuwepo usiku. Mengine yanaingia, mengine yanakuja yanajoin. Sasa kuna changamoto moja ambayo imekuwa inatokea kwenye haya malori, hususan wakati wa usiku. Mchana sasa hivi hali inakuwa shwari, lakini wakati wa usiku ndo kunakuwa na changamoto kidogo. Changamoto hiyo ni wizi. Wizi unafanyika vipi? Kama unavyoona haya malori, jamaa wapo wanafanya kazi ya kuyasogeza na kuvuka. Lakini sasa kwa wakati wa usiku wanapokuwa wanasubiri zamu ili kuweza kusogeza malori ili kusudi waweze kuvuka. Unaona? Wakati mwingine wanapitiwa usingizi. Kwa sababu kuna wakati mwingine hata huduma ya kuvuka nafikiri huwa inasimama kwa sababu yanakuwa hayaendi. Kwa hawa madereva wanakuwa kidogo wanapumzika. Sasa wanapokuwa wanapumzika kwenye magari yao wanakuwa wanapitiwa usingizi. Sasa wanapokuwa wanapitiwa usingizi, sasa vibaka wanakuja kuiba mafuta. Tizama kwa mfano tenki lile pale, na kuna matenki mengine ambayo yanakuwepo pembeni mwa haya malori. Kwa mfano yes, pale pembeni pale pia kuna tenki. Sasa vibaka wananyemelea kuiba mafuta kwenye haya malori. Sasa dereva anapopitiwa na usingizi, kibaka anakuja anaiba mafuta. Sasa anapoiba mafuta, dereva anapostuka anataka asogeze gari mbele au avuke, anakuta gari haina mafuta, kwa hiyo mafuta yanakuwa yameibiwa. Unaona? Sasa ile kwa madereva ni changamoto. Kwa sababu gani? Dereva hawezi kwenda. Kumbuka na budget ya mafuta tayari alishapewa na bosi wake.
mafuta yameibiwa. Hapa dereva afanyeje? Dereva inabidi afanye kazi ya kuyalipa mafuta, au kama si kuyalipa mafuta, basi inabidi afukuzwe kazi. Kwa hiyo ni changamoto sana kwa madereva, na mimi nimeamua kuliongelea hili ili kusudi nyinyi kama wadau tujaribu kujadili kwa pamoja, tuangalie changamoto kama hii madereva wanaweza wasikutane na changamoto hii kwa namna gani? Yani tunawasaidia vipi madereva wetu, kwa sababu wanakuwa wanapambana. Just imagine wanapambana usiku na mchana, wanapambana kama hivyo, wanasogeza magari, wanapita, wengine wanakuja hivyo, lakini wanapopitia usingizi kidogo tu watu wanakuja wanaiba mafuta. Unafikiri tatizo kama hili watalikwepa vipi? Watalikwepa vipi? Kwa sababu usingizi hauna mwenyewe, usingizi hauna mjanja. Mtu yote anaweza kasinzia. Sasa unaposinzia tu watu wanakuja wanaiba mafuta, na wewe unatakiwa na wanaiba mafuta mengi, mafuta ya 500,000, 600,000 ndio wanayoondoka nayo. Sasa imagine dereva ana hiyo pesa, kwa hiyo biashara inakuwa imefanyaje? Imeishia hapo. Na anapompigia bosi wake, bosi anamwambia mimi nilikupa mafuta, mimi hiyo habari sijui. Kwa kinachofanyika pale, dereva inabidi aache kazi, inabidi afukuzwe kazi, anaonekana mwizi, lakini kumbe haya mafuta yameibwa na kibaka. Sasa wewe kama mdau wangu, hebu leo tujadili, tushauriane, madereva wafanye nini ili wasikutane na hii changamoto. Niandikie kwenye comment, unawashauri nini madereva ili wasikutane na changamoto kama hii, kwa sababu changamoto kama hii inapotokea inapelekea wanafukuzwa kazi. Kama si kufukuzwa kazi, wanaingia hasara kubwa, kutoa pesa yao mfukoni ili kununua mafuta ili biashara iendelee. Sasa niandikie kwenye comment, nini kifanyike, madereva wafanye nini ili kusudi wasikutane na changamoto kama hii wasikutane na changamoto kama hii, kwa sababu ni hasara au kufukuzwa kazi, na hii ni tatizo kubwa sana. Na tunawaomba labda, kwa sababu pia madereva wana hasira sana, wale wote ambao ni vibaka wanahusika na wizi wa mafuta kwenye haya magari makubwa, wangeacha hiyo tabia mara moja, kwa sababu madereva wana hasira sana. Madereva wana hasira nao sana. Kwa hiyo yote atakayekamatwa kwa changamoto hii ya wizi wa mafuta hata salimika kwa namna gani? Kwa sababu watu wana hasira sana, madereva wana hasira sana. Atakayepatikana atachomwa moto. Lakini wewe kama mdau, twende kwenye comments, andika ushauri wako, nini kifanyike ili madereva waepukane na changamoto hii ya kuibiwa mafuta. Sasa hilo ni la kwanza ambalo nilitaka kushare. Pili, nilitaka kuonyesha gari ambayo niko nayo hapa, kwa sababu mimi ni mtu wa magari, Nataka nikuonyeshe gari. Hii gari nilionao ni Vitz, kama unavyoiona hapo mbele, iko namna hiyo. Iko namna hii Vitz. Iko namna hii. Labda nikuonyeshe kwa nje iko vipi. Hii gari kwa nje iko namna gani? Nataka nikuonyeshe kwa nje pia iko vipi. Unaweza kuona kutoka hapa. Lakini ni paki hapa. Vitz. Iko namna hii. Na muonekano huu. Kwa hiyo ina muonekano huu. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini nimepaki hapa? Mimi nimepaki hapa kwa sababu nasubiria nivushe hii gari kwenda upande wa pili wa Zambia. Hapa niko Tanzania, Tunduma. Kwa nataka nivushe boda niende upande wa pili na Konde side upande wa Zambia. Unaweza kujiuliza labda hii gari ni ya nani? Hii ni gari ya mteja. Sisi ni watu wa magari. Biashara zetu ni magari. Hii ni gari ya mteja. Tayari ilishanunuliwa. Kwa hiyo hapa nasubiria tu muda ifike saa 4, kwa sababu sasa hivi ni almost saa 3. Ifike saa 4 ndio nitaivusha hii gari kuelekea upande wa pili wa Zambia kuipeleka kwa mteja. Lakini sasa kama nilivyokuonyesha kwamba hii ni foleni ya malori, hii unavyoona ni malori tu. Na ni mengi sana. Lakini gari ndogo kidogo wana upendeleo. Gari ndogo hawakai foleni ndefu kama hivi yalivyo malori. Gari ndogo tunapita pembeni, yani unapita pembeni, na ni nyingi lakini zina upendeleo kwa kiasi fulani. Kwa unapita pembeni moja kwa moja unachukua receipt pale cancel. Ukishachukua receipt cancel unakaguliwa hapo getini. Unaingia moja kwa moja ndani na ukaguzi mwingine unaendelea ndani, basi unakuwa umevuka. Kwa hiyo ndicho ambacho nasubiria ifike saa 4 hapa nikifanya kwamba nivushe gari. Nikishavusha hii gari mimi biashara yangu inakuwa imeisha hapa, nachukua safari mwingine narudi Dar es Salaam. Kwa hiyo hicho ndo ambacho nilitaka kushare siku ya leo. Kwa hiyo ninachotaka kusema tu ni kwamba subscribe channel, tazama video zetu, unaweza like video zetu, lakini pia unaweza kushare video zetu, unaweza comment chochote kinachohusiana na hichi ambacho sisi tunakifanya. Yes. Sina mengi sana. Nafikiri niishie hapa ili nipate muda wa kuanza kujiandaa na video nyingine. Ninachotaka kusema tu ni kwamba nawapenda sana, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi tunavyokuwa tuna struggle na jinsi watu wanavyozidi kusubscribe channel yetu. Kwa hiyo channel inazidi kukua. Kwa hiyo ni shukrani za pekee sana kwa Mwenyezi Mungu na kwa wadau wetu. Kwa hiyo naishia hapa.
Yes, tuonane katika video nyingine. Asanteni sana. Bye.